Ebwana wewe inakuaje, tumekuwa tukifuatilia kifo cha Jeff Mwathi ambaye inakisiwa ni mwandani wa karibu wa DJ Fatxo ambaye ni mcheza santuri maarufu kutokea humu nchini Kenya. Usichokijua ni kwamba polisi kwa hivi sasa wanazidi kufuatilia kiukaribu kujua ni kipi kilichofanyika hadi Jeff Mwathi akapatikana kwenye nyumba ya DJ Fatxo pale Redwood Apartment. Ila kuna kipya ambacho kimejitokeza kwenye sakata hii mpya ya DJ Fatxo na Jeff Mwathi. Polisi kwa hivi sasa wanachunguza kisa ambacho akaunti za Jeff Mwathi za social media kama vile Facebook, Twitter, Instagram na pia TikTok ziliweza kufutiliwa mbali baada ya kifo chake. Inakisiwa kuwa matukio haya yaliweza kufanyika kwenye Redwood Apartment ambapo alikuwa amemtembelea DJ Fatxo pamoja na wendani wake wa karibu. Wanataka kujua je, ni nani ambaye alizidelete hizi social media pages za Jeff Mwathi. Kwa hivi sasa makachero kutoka DCI wamezidi kumtaka DJ Fatxo pamoja na Munanu ambaye ni rafiki wa karibu wa DJ Fatxo pamoja na Jeff Mwathi pamoja na driver wake na kina dada wengine watatu waweze kunakili taarifa kwenye kituo cha polisi cha DCI iliyo maeneo ya Kiambu Road. Je, wewe kwa mtazamo wako unadhani ni nani aliweza kudelete social media pages za Jeff Mwathi? Comment kwenye comment section below.